Zaka Zakazi ndo anajua kuielezea ile. Wenyewe Zaka nimemmsikia. Eh bwana Zaka, karibu sana. Asante sana. Mambo yanakwenda? Ah, maridadi kabisa, maridadi. Mambo poa kabisa. Karibu sana mwamba. Hello. Karibu sana. Karibu sana. Karibu. Nasimama okay. Yes. Ah, bwana watu wanakwenda wamesogea, wanakwenda mpaka pale Zambia. Si ndio Zaka eh? Mm-hmm. Wageni wenu ambao mtakuwa naye hapo kesho kutwa. Nimeona kuna sehemu umetweet kwamba ndege wenye kufanana ndio wanao kuruka pamoja. Ulikuwa unamaanisha nini hiyo? Ya, nilikuwa namaanisha kwamba wiki hii kuna mechi mbili zitakuwa zinachezwa hapa nchini. Naam. Kuna ndege wanaofanana wa raundi ya awali watacheza kesho na ndege wanaofanana wa raundi ya kwanza Afrika tunazungumzia. Mm. Yes. Watacheza kesho kutwa. Kwa sababu wakubwa huwa wanaacha watoto watangulie. Mm. Kwa watoto wanatangulia kesho, afisi wakubwa tunamaliza kazi kesho kutu. Na sio tu tunamaliza kazi kama wakubwa, lakini wakubwa ambao ni verified na shirikisho la soka Afrika. Kwamba sisi Azam FC na wenzetu Zesco United ndo timu pekee za kutoka katika ukanda wetu ambao zitaanzia raundi ya kwanza katika mashindano ya Afrika. Mm-hmm. Hao wengine wataanzia raundi ya chekechea wakiwemo wanaocheza kesho. Simba na Yanga. Hayo maneno mwache aongee mwenyewe Zaka. Kwa kweli. Wewe hata usiongee ongee, mwache mwenyewe Zaka mwenyewe. Nasikiliza na hilo liko wazi kwa maana ya kwamba kwenye kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa wale wataanzia kwenye kombe, wataanzia kwenye round ya awali. Lakini Azam wao wanakwenda kuanzia kwenye round ya kwanza. Hilo liko wazi. Kwa hiyo kidogo hawa wanajaribu kutaniana, wanajuana Waswahili wa Pemba. Zaka karibu sana, Rayvanny karibu sana. Yes. Nikianza na huu ndo mwenyeji wako. Zaka tuambie mipango mizima imekwendaje. Yeah. Simba wamefunika, Yanga wamefunika, tumewaona kule Singida United Singida Big Stars wamefunika. Ninyi mnakuja na kipi kipya? Yeah, utaona kilichopo ni bora hadi ukutane na kilicho bora ndo utagundua kumbe kile kilikuwa bora. Hakika. Sasa bora kitoke kesho kutwa. Yeah. Kesho kutwa ndo katika matamasha yote ambayo yameshafanyika kuanzia yaliofanyika jana, juzi na miaka mingine yote. Sio tu Tanzania, duniani kote. Hakuna tamasha kubwa linalofanyika la mpira wa miguu kama la Jumapili kwa sababu moja. Kwanza tamasha letu linaitwa Azamka. Azamka maana yake kuwa Azamification. Tunaifanya taifa kuwa Azam, jambo la kwanza. Jambo la pili ni tamasha ambalo ni fans oriented. Yaani tamasha limechukuliwa na mashabiki. Wao ndio wanaofanya kitu. Matamasha mengine mashabiki huwa wanakwenda kuwa watazamaji. Tamasha hili mashabiki wanakufanya kufanya mambo yatokee. Kwa hiyo mashabiki ndio watafanya mambo yatokee kesho kuanzia asubuhi na itakwenda hivyo hadi jioni. Na ndio maana tumemleta mshindi pekee Tanzania wa BET. Si unaelewa? Tanzania haijawahi kutokea mwanamuziki wote tangu hii nchi imeundwa. Aliyeshinda tuzo ya BET. Ya Vanny Boy. Kwa hiyo anakwenda kuwa, unajua tunasema kwenye mpira timu kubwa kama Brazil wanashinda kombe la dunia. No. Hakuna mashindano makubwa zaidi ya haya. Yeah. Kwa hiyo aliyeshinda kombe la dunia kafishinda mpaka mwisho. Kishinda BET wewe mpaka mwisho. Nitajie mwanamuziki yote aliyeshinda BET hapo. Kwa hiyo huyu ni mkubwa kashinda kombe la dunia. Kwa hiyo kwenye tamasha lile sasa anakwenda kuteremka mtu mwenye hadhi ya kombe la dunia. Imagine kuna show inafanywa na mshindi wa BET yuko pale, alafu timu za raundi ya kwanza, alafu zinailiza. Unasema ile ya kwenu ni iliza nini? Ya kwetu sisi ni iliza i6s plus Mercedes Benz. Wenzetu wana iliza i6s plus Scania. Zinakutana pale. Alafu inakuwa iliza dani. Iliza dani. Umesema tamasha la kesho kutwa mashabiki wao wanaenda kufanya wao. So kusubiri wao wafanyie. Yeah, yeah, yeah. Vitu viwili tu ambavyo wanaenda kuvifanya ni kama nini na nini labda. Ya, mtajibu na vitu vya vichache sana bwana. Hebu niachie. Kwanza wanakwenda kucheza mpira. Mashabiki wote wana timu zao za mpira. Wanakwenda kuimba akiwemo Azam Boy. Yeah. Anakwenda kuimba na wengine wengi watakuepo wanakwenda kuimba, lakini watakwenda kuogelea pale, sisi tuna swimming pool la kiwango cha Olympic. Kabisa. Unajua Olympic standard iko pale. Kwa hiyo wale wanaojua kuogelea watakwenda kushindana kuogelea, lakini kuna wengine hawajui vyote hivyo. Watakwenda kucheza rede. Watakuwa cheza redi watacheza, kuna michezo mingine kama kufukuza kuku, kuvuta kamba, yote. Yani mashabiki yote tutaka wakipita pale. Betu sana hapa. Sio wakai. Niko vizuri. Wao washiriki. Kwa hiyo watacheza, watavuta kamba, kuna viwanja vingi sana pale. Sawa, sawa. Rayvanny, kwenye tamasha hilo la kesho kutwa, kuna wimbo wote maalumu ambao umeotengeneza kwa ajili ya hiyo tamasha? Yeah, of course. Ni unajua chui anapopata sehemu ambayo anajua kabisa kuna nyama nyingi anafanya yake. So
Binafsi mimi nimejipanga sana na nafikiri kama sio leo kesho natoa Azam Anthem. Wimbo. Okay. Special kwa ajili ya Azam Anthem. Ya Azam. Kwa maana hiyo sasa tutegemee kwamba ndio wimbo ambao tunaweza kwa tunautumia kwenye ameshautoa. Yeah. Unajua toka tufanye official launching. Yeah. Lakini kwa nini isiwe hapa? Yo Kenny, oh, Azamu yetu, hatuna maneno tunafanya yetu, oh, Azamu yetu, ushindi jadi yetu, Azamu yetu, ole, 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 zetu dua, atuvunji nasi. Mpira uwanjani mwendo kazi kazi. Timu bora kama mbele iye iko wazi. Hata Barcelona toboi ya kijacha masi. Au, hey. Au, wameakanyaga leo. Mama, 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 weka, weka. Au, hey. Au, watatukoma leo. Ule, ama, ule, wewe eti watauweza moto. Awa uwezi moto. Moto Azamu baba. Awa uwezi moto. Nasema watauweza moto. Awa uwezi. Moto, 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 chavati, moto. Awa uwezi moto. Kwa mie, tunakuja kivingine. Kumbale sawa mie, tunakuja kivingine. Kwa mie, tunakuja kivingine. Kwa mie, tunakuja kivingine. Wakiuliza sisi nani? Azamu bara. Wambia Azamu bara. Kipre Junior ananga Azamu bara. Tape Edinho shuja Azamu bara. Please tupe, tupela Azamu bara. Yusufu Balesa unabaya. Na unawekezaji Azamu kama Ulaya. Cheki wachezaji. Kichwa Zaka Zakazi. Semaji la wasemaji. Ali Ahmada na Daka. Yani mpaka radi. Boss case kawambia tusubiri. Paskali Msindo apake pilipili. Ya kola magoli utitiri. Tepse vansi kichwa bongo migu ipo Brazili. Nyosha mikono juu. Kama unaipenda Azamu mikono juu. Nyosha mikono juu. Kama unaipenda Azamu mikono juu. Nasema mikono juu. Zaka njoo mwenye mwono kwa upo. Wewe isho yao. Isho yao. Sasa hii ni ndogo sana. Ndio wale ambao anadaka magoli. Anadaka makaraka radi. Nyinyi mmezoea sio anataka mishale. Anadaka radi. Unajua Ali Ahmada. Unajisikia huko? Nimesikia. Atari Pascal Msindo. Pascal Msindo anamwaga pilipili. Tips Evans. Kichwa bongo miguu Brazil. Bomaki hatari. Hatari. Vanny boy katisha. Okay, Vanny boy, tumeona hapa tayari yani vumbi tayari limeshatibuka mpaka japo kuna vumbi. Pamoja na kwamba hamna vumbi lakini vumbi lishatibuka. Kesho kitu gani special kabisa? Kesho kutu yes, Jumapili special ambacho wewe chui umetuandalia kwa ajili ya siku ya Azam. Kwanza mimi niseme nashukuru kwanza Azam kwa kuona kwamba chui anastahili kuwepo. Unajua mimi sasa hivi kuna kitu naita global way. Mm-hmm. Global way maana yake ni njia ya kwenda kimataifa. Nafanya vitu vya kimataifa. Mm. Nilikuwa naangalia team za nyumbani. Unajua naona mimi na post mambo ya team. Yeah. Lakini nilipoona call ya Azam nikasema okay, that's my level kwa sababu ni team okay, international. Levels. Na nchi kama Tanzania tunahitaji team kama Azam. Yeah. Kwa sababu team ambayo inakuwa ina vitu vote ambavyo sio tu vitu lakini timu ambayo ina hiyo sifa ya kwenda kimataifa kwa sababu unapokuwa wa kimataifa unatakiwa ukae kwenye level ya kimataifa kwa sababu utaitwa katika sehemu ambayo unatakiwa deserve kama mtu wa kimataifa utashindwa. Yes, kweli. Of course unaweza kuona watu wanaongea lakini mkafika sehemu mkashindwa lakini Azam ina hizo level. So kwanza ni hicho. Nikasema okay. Nadhani Azam naendana nayo. Lakini pia speaking about show au performance, hii ni sehemu yake imefika. Okay. Ni chui
au sio bana? Na unaelewa chui, kuacha tu chui, sasa hivi unaweza kuniita Azam boy. Ndio kodi zangu unaponiona niko na uzi au sio bana? Azam boy. Popote ulipo. Popote nilipo ni Azam. Kwa hiyo watu waje. Na sio bana Jumapili Azam Complex Chamazi. Sitaku kusema eti surprise gani na niwajue tu kama ni miujiza inafanyika. Kabisa. Kuna show, show. Na kuna miujiza. Sisi Chamazi tunaenda kufanya miujiza. Au sio bana? International team, international artist, tunaenda kufanya international show. I'm done. Bala. Hai bwana ongea sana. Thabiti, unapoimaliza ndio? Kuna kitu kutafuta. Sikia chui, yani wanyama wengi wanawinda. Ndio. Lakini chui mkwepo ukipanda kwenye mti unaye, ukiwa chini unaye. Sio viwavu vya kuinda chini. Ukiingia kwenye maji. Ngoja nikae juu, alafu tuone kama atanisaidia. Hali hatari uchezee chui wewe. Chui ya timu. Zaka, wakati mnamaliza hilo siku, naamini kwamba itakuwa siku ya mwisho, kesho yake tunaianza rasmi ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC. Siku hiyo mnaitumia maalum kufanya nini kwa maana ya kwa washabiki wenu lakini na watu wenu wa Azam FC, kwa sababu safari hakika saluti kwako Said Yusuf, Said Salim Bakresa, umefanya mambo mengi sana. Wale wachezaji ambao wamesajili, tunaweza kusema Azam, watu wanaweza mkaa mnachukulia hizo hizo, lakini Azam FC ndo watu pekee ambao wamefanya usajili wa gharama kubwa. Unaweza ukajiuliza ni kwa sababu gani? Kwanza umevunja mikataba ya watu ambao wengi wamekuwa ni mapro, kuvunja mikataba ili kuweza kuingiza watu, wametoa watu wa mapro na kuingiza mapro. So wale watu alafu wanakutana na ule muuliza, na mimi ule muuliza mnatamani kuona ukiwa na makombe. La, ndo amezungumzia hapa chui levels. Tunapozungumzia levels ni hivyo. Unamchukua mtu kutoka Ufaransa na kuja kuweka mambo. Tape Dinho alikuwa na mkataba kwenda Ufaransa. Sio tu hivi, mkataba kwenda Ufaransa. Yaani tunapoongea hapa, ASEC, klabu kubwa ya Ivory Coast, ilikuwa inamtaka Tape Dinho, akamwambia nenda Ufaransa. Kuja huku siku tunamtambulisha, wao wakajua Azam ni timu ya Ufaransa, kwa sababu waliwaaga kwamba anakwenda Ufaransa. Unaelewa levels? Kwa hiyo watu wanakuja pale, tunakwenda kutambulisha mijitu ya namna hiyo. Na huu ni msimu wa renaissance. Unajua renaissance, rebirth, yani tunaanza upya. Azam, ukisikiza Rayvanny maneno yake aliyosema kwenye ile promo, alisema Azamka tunaanza upya, ndio renaissance maana yake. Kwa hiyo huu ni msimu wa renaissance na atakufa mtu. Japo mbengo zitafunguka. Bwana kweli kwa usajili huu, hakika ukiwaweka Simba, ukaweka Yanga, ukaweka Azam, ukimweka na Singida United, kwa kweli tunakwenda kushuhudia kabumu ambayo tunasema walete. Walete. Singida big star. Singida big star. Kweli au mafuta yako unapaka? Bwana sisi tunawashukuru kwa kuja. Asante sana, asante sana. Bwana kila la heri Vanny, mimi naamini tutakuwa wote kwa pamoja. Nasema wanaosikiliza hapa, hii show inaendelea, haijaisha. Inahamia UFM. UFM kwenye U Live kinakwenda kunuka kule. Kabisa. Kwa hiyo bado mambo yanaendelea. Wape kwa mtu ambaye anataka kusikiliza, ngapi ngapi anataka kusikiliza UFM radio ni 107.3. Lakini kama unataka kusikiliza kupitia website ni www.ufmradio.co.tz, inakuwa murua kabisa, unatusikiliza mambo yanakuwa safi. Eh bwana, hii inaitwa bandika bandua. Vingilio vya jibanga hapo, jatuambie kidogo. Vingilio ni kwa jukwaa kuu VIP A 20,000, lakini ukinunua tiketi kwa Azam Pesa unalipa shilingi 15,000. Kuna VIP B 15,000, ukinunua kwa Azam Pesa 10,000. Alafu mzunguko shilingi 5,000. Ukinunua kwa Azam Pesa shilingi 3,000. Imagine ya 3,000 unakwenda kuona BT award pale. Afu pale mkiingia juice bure pale, bwele pale. Azam Max za kumwaga. Mimi naweza watu pale, watu wanakwenda kupata burudani. Asante sana. Kila kitu kwa bam bam. Wanaanza kwa na complex, kiingia pale bure, juice unaogelea tu. Asante. Bwana, shukrani sana. Hivyo ndivyo ilikuwa mambo ya siku ya leo, kwa maana ya kwamba kupitia kwenye kipindi chetu cha michezo kwenye Alasiri Lounge, hayo ndio tuliyokusanyia. Lakini yote kwa yote, si kwenye show ya Azam, Azamka, tutakuwa pale mubashara kukuletea kila ambacho umesikia hapa kikiendelea.